mkonsi wa ubiridia wa uramatso wa mwendesa umashidano wa kibiashara wa utunda hena mrika ukatuste ze sharia za he namna ufanya biashara namna ya ukazebei namna ya ushindana au respect au stay ya sharia ili wajue wa msanction shama de razone sa madunga ma ze diskura kafanya hapo muhimu wa he commission yenu ni serikali sidoka wa do sanction wa urimandu la manda au bedela maduka wa entreprise yusile muhimu zofanyishia ikawala wandu watandia zila sharia ikauliza hansiwa za onesa namna ya ushindana kibiashara yule maana akaorganize mfumo huu ili ema bahzaz ili ma consommateur wa maraia wa hashirishiwa kabandra kule huu za sharia za shini shione sawa namna ya ushindana kibiashara kuna tujua ukazebe heli wanzao kuna tujua ukuize heli wanzao kuna tujua usisebe heli wanzao au kabandzo mbili zo uzuru ujujua hule hindu, hawali, ujushu za rahisi, haudhumania, wangamize wananyuho, ikawungu wa harma ila biashara ya. Ama deri ukawa, ujua, uprofite na situasyo, uwezebei, izukia leonga, sina ikawo, mahsusu, ikawusha ikawisho, shihansi wa mungu wa hedawla, nishona wangu wa sirkali, nishona na wangu wa mabahazazi, nishona na wangu wa reprezante unu rambayo sosete sivile, maraia, uonti pia wa yuwa panga shikawisho, wa umato ya ulungai biashara namna yadao, ya mashidano waki biashara namna yadao, zibigi namna zi hansi wao, zipia de zakari hansi wano, wikundana na wajuhu jawanjioni, sharafwa jawaswili, wadrabel maexper, watalam, wahe le kungumani, la he Afrika ya hatu inu, ni aboko meza, ikangu wajewa warisaidie, ili rifundishie nao izikao uhaka zimza nyumbani kwa sisi juu namna zifanishia mazi tizahao ili dunge au kaya ndugu mwatu ri juice ncia hatu arma ze mbawa pia arma za sector pia ili kai hama deheli ze ngogo ze ndao harma ndio ni hapo sumenino bolindesho kwa shughuli arma sumenino muhimu handa hadan bo hashirisha watu kaujua kanga bomu baideza kanga bomu washaria kwa jua kanga bomu washaria shani nini shadua saye mabahazazi ima wa representeo ima ramia ima rabao sisi tibi shambiri hili mwana tena mwana kaya waka representasyo kada mwana vala ya he wanwa he force dolor de polisi de gendarmeri mwana waka tena representasyo kada mwana ya wangu wa mahkama rangu ima avoka rangu majiji ili wanupia wajuwe shila sharia shani meni ni namna shuka hendesiwa ndio zinazo za muhimu ama ni zinastekeleza rakauzini davani ukawa nupia wajua hashirishi wajue ni namna shikaushini shuka hendesa zihazi za hazo utundi zio hazo na uone swalo ukaya nzuri tendezao serikali du hashirishi wangu wasijo fanya ngongo hizo zingizo za kishari sha au contraire wafundisiwa ri sisi ndio ndondo arma onfundiso na ekomisio yenu wajua organize mikonti ya saya ya ufundisa wandu enamna waelewendo sharia ili litije harma sanction au kaizo na lamanda hizo tilizo la kitaha sebu taha ibiashara yende kiwaso ili letumo la hatu ibasauhe ndede enamna rajua nzakezi konkurensi uwe imdu hindi malongo walewa kwe biashara mbio lemevu kunu masiwani bangu ngo ngo bangu ngo msajaji ah tizi dukuru ban konkurans limbe lewe no ndo uno mshindano wa kibiashara ngamuzo shindu shinu ngo shibu lazima ngasema mshindano armashila shindu ribi yani da inunsia ha ngo ila mshindano ula eka ko jatartibishi ko tina kanuni za wendesa wo kamsajaji au ka wewe ngo jofanya hizo uno masila nuni towe armaila biashara Minga mjofanya zile nono masula ni muto. Amjofanya zile nono masula. Hai situasyon ka si wono ka hamashin du kashiti ni kazebe ya hali nazao. Gamjo fanya zile masula zaham bil mata litema au kaya gamanzo ni muto na wasa ufanya biashara ni sisi la beya hamu ili lehasara mjo uroha. Donc yinu de ambao concurrence do mshindano wa kibiashara na huo Wote ndo kwa wanuma wanunuo au contraire
wanawe kangu wanungu wa uwenji harumaida biashara wakawa mashindano yao. Ni mashindano yao ikawaida wahundwe faida ya wala maraya au kaya yusababisha zibei zika hafifu zika hambwani au kaya kanjahula nawe amjoda na hule nawe au nende na hule hule. Shaka tubidi warentiwa wa shindane hili wauna masula hili wanzawa. Wanda ula umbwa umu sajaja ikawai maraya umbwa udukuru na yodemane muwaida ula ya sisindia usharia shunushi ishi tiruanziani sheika ushimu shambo komisyona sonara ya konkuransi. Shihensiwa nizi haziza hao ziendele au kaya haishia ronronro imashitaka menji ena usi ya he maraya wa unesao ukaya kabo msajaja harwe biashara. Na msajaja unu paka leo raha sheika ushimu shajaka shahansiwa rahisha ya shingi ya tunanziani ikalti ukaya wandu wa mapolisi wandu watundu waono wale kufanyaje wabaye zitinde zimasula yetide namna zenrongo zimo konkurrence na shida nweni yako utundwa au yako viriliwa harmazensi na hamadeni na hamba mwa daula ngwanzensi hatu basi de tumuli basauhe haudunga zila zambao bon pratique wandu wafanyao harmazensi kauli za basauha zondizo la kaujava ndio shirisho ndio eze hukumanga sababu hili ya uwarie konkurrence sharia shihansi armwa hena namna ukagwa hana namna zinji za utangia shula shari hena namna wao ndio na ila sanction hao ila damanda hao ila mafungo hayo ka zija za mafungo zenogo hizo ngizo mbenufu armwa shida sharia ikaudusha hati marhaba.